Oya Sakina mke wangu, najua kabisa unansaliti wewe, unansaliti, tena unansaliti na rafiki yangu kabisa wa karibu tu, sikutaji jina, lakini najua kabisa unansaliti. Sakina, niambie, kwa nini unansaliti? Selemani, naomba tuheshimiane wewe mwanaume, naomba tuheshimiane. Sasa kama hutaki kutaja jina la huyo mwanaume, utaniambiaje mimi ni malaya? Inamaanisha unabahatisha tu. Unataka unikamate kwa kubahatisha, eh? Selemani, naomba tuheshimiane. Wewe mwenyewe ni malaya. Yaani unatoka asubuhi hapa saa moja, unaenda kazini, unarudi kazini saa 4 usiku. Kama sio malaya ni nini? Oya Sakina, nakwambiaje? Siku za mwezi ni 40 to. Nitakukamata na huyo mwanaume, na nikikukamata to, nakutia gumi la kidevu kichawa wewe. Utajua ujui. Nakwambiaje? Unansaliti. Unansaliti lakini unagoma to. Nakwambia nitakukamata siku moja, nishakwambia siku za mwezi ni 40. Kula leki zako. Najua unansaliti lakini subiria to. Si unajifanya ni mjanja wewe. Huna lolote wewe mpuuzi. Unabahatisha tu. Eti Sakina mke wangu, wewe ni malaya, ni malaya. Sasa Selemani, wewe mwenyewe ni malaya. Na siku nikikukamata na mwanamke yeyote, na kutandika ngumi la vinyanya mshenzi mpuuzi we, utajua haujui. Na vipasua kabisa. Na vikipasuka vinyanya mshenzi vyako, naenda kuvikaanga na nyanya. Mpuuzi mkubwa we. Eti Sakina ni malaya, ni malaya. Na kuambiaje, utajua haujui siku hiyo. Na kupiga ngumi ya vinyanya mshenzi mpaka ukome. Malina tu. Nakwambiaje, nitakutia ngumi ya kidevu mpaka uzime kichaa, mbwa mkubwa malaya. Yaani mimi nakuhisi wewe ni malaya, alafu tu unajifanya na unanihisi mimi ni malaya. Sasa nakwambia natoka, naenda zangu kazini, lakini nishakwambia siku za mwezi ni 40. Nikikukamata siku moja na huyo mwanaume ambaye namuhisi, utajua haujui kula leki zako. Na wewe nakupiga ngumi ya vinyenye mshenzi, usinitishe kula leki zako. Unanitisha una nini? Wewe mwenyewe nishakwambia ni malaya tu. Usintishe Selemani, usintishe. Mimi mwenyewe natoka zangu, naenda kwa shoga yangu. Usintishe hata kidogo yani. Kula leki zako we. Na yeye mwenyewe siku za mwezi ni 40. Basi Mariam, tukitaumana siku hiyo. Hivi Mariam, unajua kwamba mume wangu Selemani ameshagundua natoka na rafiki yake, yule handsome yule Alexi. Ameshagundua, nakwambia leo alinikazia yule mwanaume. Eti ananiambia, najua kwamba unatoka na rafiki yangu, lakini sikutaji rafiki yangu gani. Sijui kimenza kimerudi. Na mimi nilichofanya sasa, nikasema huyu mwanaume nikikubali mapema, nikikubali tu au nikilegeza kamba, anaweza kanifukuza au akanipiga kipigo cha mbwa koko. Na mimi nilichofanya sasa, nikaanza kumsakizia kesi. Nikamwambia, najua mwanaume mwenyewe ni malaya tu. Unatoka kazini, unaenda kazini saa moja, unarudi saa 4 usiku. Kama umalaya sio nini? Tukagombana kisawa sawa. Nilikuwa nataka tu nisilegeze kamba. Ningelegeza kamba shoga yangu. He, nakwambia yule mwanaume kingeeleweka pale nyumbani, angenipiga tu. Hey! Ah! Sakina, umefanya jambo la maana. Yaani ungelegeza kamba kidogo tu, ungeonesha una uso wa wasiwasi. Nakwambia angekukamata uzuri tu, angekukamata vizuri tu. He, shoga yangu, yani unatakiwa ujiangalie. Sasa nakwambia shoga yangu, huyo Alexi ukimwacha tu, ukiingiza uoga ukimwacha, nakwambia mimi ni naye. Nampenda yule mwanaume. He, nampenda kisawa sawa yani. He, Mariam, unasemaje wewe? Ishia hapo hapo. Eti mchukue Alexi. Hilo jambo haliwezekani. Niache na Alexi wangu. Hata kama ni mchepuko, niache naye. Nakwambiaje? He, nakwambiaje? Selemani mme wangu hawezi akagundua hata siku moja kama mimi natoka na rafiki yake Alexi. Hatagundua hata siku moja. Mimi nitaendelea kula raha tu, kula raha tu na yule mwanaume handsome. Ana udevu kama Diamond Platinum, simba la masimba Dangote. Niachie mchepuko wangu. Tafuta wa kwako bibie. He. Ah! Jamani, Sakina shoga yangu na wewe, nilikuwa nakutania tu. Nilikuwa nakutania, lakini sasa acha nikwambie, inakupasa uwe makini. Inakupasa uwe nini? Uwe makini kwa sababu, he, Selemani siku akikushika akikufumania, unatoka na rafiki yake. Nakwambia, hayo meno ya sebleni yote atatoka, na hicho kidevu atakipasua tu. Mariam, hawezi akagundua. Yaani nakwambia leo,
ningekuwa mwanamke ambaye songa ngali, he, nakwambia angenikamata vizuri tu, maana alikuwa anantisha. He, alikuwa anantisha. Eti alikuwa anasema hivi, nitakupiga ngumi la taa wewe mwanamke nikikukamata na huyo mwanaume. Lakini mimi moyoni nikasema hapa silegezi kamba, na mimi lazima nimtishe. Na mimi nikamwambia hivi, nitakupiga ngumi la vinyenye mshenzi, na vikipasuka na vichukua naenda kukaanga na nyanya na vila. Nakwambia alivyosikia hivyo alikuwa anatoa macho tu kama mjusi ambaye amebana na mrango. Sakina wewe jamani, Sakina wewe. Hehe, sikuwezi shoga yangu. Habari nzo hiyo Mariamu. Na kufanya kizembe mwanamke jeshini. Siwezi kufa kizembe mimi. He. No, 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 no. Oye njomba Nchumali, kama nilivyokuambia yule mwanamke anansaliti yani. Anansaliti yani. Lakini anapinga kichizi yani kama vile hajui kinachoendelea. Sasa mimi nakwambiaje? Nikimkamata siku moja, he, atajua ajui to. Njomba Selemani, sasa sikiliza bwana. Yaani mke yako mtoto ndogo tu, umemwoa mwenyewe umemweka ndani, alafu anakushinda akili. Mtoto ya kiume unashindaje akili na mke yako? Selemani, ntege nte, ntege mke yako kantego kadogo tu. Ntege kantego kadogo tu. Ukintega, wewe mwenyewe utakamata ugoni mke yako. Mtoto ya kiume unashindaje na mke yako mtoto ndogo tu umemweka ndani mwenyewe? Oya njamba Nchumali, ntantia vitasa ule mwanamke. Ntantia vitasa, tulia tu. Nafikiria ntego kuntega ule mchizi yule. Ntantia vitasa vya kicho kulala kisaki anijui vizuri mimi. Selemani njomba, sasa sikiliza bwana. Unaniaibisha njomba, unaniaibisha. Kabla ujaja huko njini, kutoka kule kwetu Ntala na Chingwea, nilikupa mbinu zote za kuishi na mwanamke. Selemani njomba, unaniaibisha kwa kweli ba. Sasa tafuta njomba kantego kadogo tu, kantego kadogo tu ambacho utantega mkeo unkamate ugoni. Selemani, mkeo anakusumbuaje mkeo mtoto ndogo tu, mtoto ambaye mumeka mwenyewe ndani? Oya njomba Nchumali, nimekuelewa vizuri to. Nimekuelewa na nishaupata mtego. Nishaupata mtego njomba Nchumali. Sasa nakwambiaje, yule mwanamke akiingia tu mwenyewe katika mtego ambao nishaupata huu, ntampiga ngumi moja ya meno mpaka meno yote ya sebleni yatoke kichaa. Yule njomba Nchumali, wacha mimi nitoke to, wacha nitoke. Nakwambia atajua ajue to, ataingia katika mtego wangu to. Oya we mwanamke, mi natoka zangu hapa naenda zangu kazini sasa. Baadaye. Eti unatoka zako uneniaga kabisa bila aibu, naenda zangu kazini baadaye. He, we mwanaume kila siku unanishitumu mimi tu. Eti Sakina mke wangu, we sijui ni malaya, unatembea na rafiki yangu kimeanza kimerudi. We mwanaume, leo nimekukamata. Nimekukamata kulale kizako. We ndio malaya, utanieleza leo Selemani. We mwanamke kichaa, we mwanamke kichaa. Hebu niambie chapu, usinipotezee muda mimi. Usinipotezee muda kulala kizako. Niambie chapu, kitu gani ambacho umekikamata mpaka useme mimi ni malaya kichaa wewe? We mwanaume, leo nimekudaka mpumbavu we. Nimekudaka. Sasa leo utanieleza tu. Unatoka na mwanamke gani? Unansaliti na mwanamke wa aina gani? Leo nakwambia. Na kutandika ngumi ya vinyanya mshenzi kulale kizako we. Mwanaume malaya, mbwa mkubwa, mbwa koko we. Sasa niambie, Selemani, ulinua kiboksi cha kondomu chenye kondomu sita. Mimi na wewe tulitumia moja tu juzi. Lakini leo nimekuta nne zote hazipo. Imebaki moja. Niambie wewe mwanaume, hizo kondomu zote nne ambazo hazipo, ambazo mimi na yeye hatujatumia, umezipeleka wapi? Niambie haraka wewe mwanaume malaya wewe. Kila siku unaniambia mimi tu malaya. Niambie haraka. Oya Sakina wewe mwanamke, hebu tuliza mchecheto. Hakuna hata mtu ambaye amekusaliti hapa. Hakuna mtu ambaye amekusaliti. Jana kama unakumbuka, mimi ndo wa kwanza kurudi nyumbani, ulinikuta hapa na wewe bado ulikuwa kwa shoga yako, sijui kwa shoga gani huko. Baada ya kurudi nikakaa kama dakika tano hivi, nikasikia mlango unagongwa. Baada ya kugongwa nikaufungua,
alikuwa ni Alexi. Alikuwa ni Alexi. Akaniambia mshikaji, niazime kondomu nne. Niazime tu nne kama unazo. Maana kuna mwanamke wangu ametoka mkoani huko. Ametoka mkoani, amekuja Gato. Sasa mimi sina pesa rafiki yangu. Niazime kama unazo. Na mimi nikaona sio mbaya. Siwezi kumwacha mshikaji aje kupata magonjwa ya mapenzi kama ukimi kosende na gonolea. Umenipata pata hapo Sakina, palipogundi ndo kuna nata. Nikampa kondomu nne. Ndio maana pale unaona imebaki moja. Umenipata pata hapo Sakina, eh? Wewe mwanaume ni muongo. Ni muongo Selemani. Alexi hatumiagi kondomu. Alexi hatumiagi kondomu, namjua. Sasa hizo kondomu ameenda kuzitumia za nini? Alexi hatumiagi kondomu. Jesus! Kula Alexi zako. Sasa leo nimekudaka malaya mpo wewe. Nimekudaka Sakina. Niambie chapo. Umejuaje kama Alexi hatumiagi kondomu, mwanamke malaya mpo wewe? Umejuaje? Umejuaje kama Alexi hatumiagi kondomu na yule mwanaume akuhusu? Umejuaje Sakina? Niambie chapo. Selemani, mi najua tu. Yani kwa jinsi Alexi, Alexi anavyoonekana, anaonekana kabisa ni mtu ambaye hatumiagi kondomu. Anaonekana kabisa. Mimi najua tu ni jinsi ambavyo ninavyomuona ni anavyoonekana kwa muonekano wake. Anaonekana hivyo. Hatumiagi kondomu yule mwanaume. Kula Alexi zako Sakina, na kupiga ngumi ya taya mbwa. Sasa kama ulikuwa ujui, huu wote ni mtego wangu mimi. Nilijua kabisa mwanaume ambaye unatoka naye ni Alexi mbwa, na ndio maana nikazichukua zile kondomu nne nikazificha chini ya uvungu wa kitanda. Nilijua tu lazima utapekua kile kiboksi cha kondomu ili uzihesabu. Na nilijua tu lazima utakuja kuniuliza nimezipeleka wapi. Na mimi nikasema ukiniuliza tu nakwambia nilimpa Alexi. Kuna demu wake ambaye amempata wa mkoani. Umeona sasa, umeingia katika mtego wangu mbwa. Niambie Sakina, umejuaje kama Alexi ni mwanaume ambaye atumii kondomu? Niambie wewe mwanamke kichaa malaya wewe. Jamani Selemani, mimi nakwambia ukweli tu. Mimi nakwambia ukweli. Mwenzako mimi nikimuona mwanaume yeyote, hata kama simjui, mimi nikimuona tu kwa muonekano wake najua kwamba anatumia kondomu au hatumii. Mimi nilipomwona Alexi tu nikajua kwamba hatumii. Mimi najua tu hivyo kwa muonekano wake tu, lakini mimi sijafanya naye chochote nyamani. Mimi sijakusaliti nyamani Selemani. Kula Alexi zako. Tuanze tu kwa Alexi mbwa. Utajua ujui tu. Nilikwambia nitakudaka kula Alexi zako. Na leo umedakika mbwa mkubwa. Jamani, kula Alexi zangu. Yaani hata sijui nimeropokaje, nashangaa tu nimeropoka. Leo nitaeleza mimi. Sasa wewe kichaa, nisubiri hapa hapa nje. Naingia ndani kwa huyu mpouzi. Nisubiri hapa hapa. Nataka nimuoneshe kazi kula Alexi zake. Yaani unanisaliti na kuambia unajifanya eti unajua sana. Utajua ujui kichaa mkubwa wewe. No. Mbona kama nasikia kuna watu wananipigia makelele huko nje? Ni mbwa gani hawa wananipigia makelele mimi nyumbani kwangu kula Alexi zao? Ni nani hawa? Oya Alexi, kwa hiyo mwanangu umeamua kabisa unsaliti, au sio? Umeamua kabisa unsaliti mwanako mwenyewe. Mimi si rafiki yako kichae. Umeamua kabisa unsaliti utembee na mke wangu, au sio? Nimetega mtego na nimejua kula Alexi zako wewe. Oya Selemani, mwanangu mimi sijatembea na mke wako. Sijatembea na mke wako. Naomba mwanangu tusiharibiane siku. Naomba utoke kwangu Selemani. Naomba utoke kwangu. Kula Alexi zako leo nakupiga ngumi za vinyanya mshanze. Vikipasuka na vichukua na viweka katika sufuria. Na ikanyanya na mafuta na viunga na songa ugali na kula kichao wewe. Leo utaeleza tu. Utajua ujui kwa nini unatembea na wake za watu na mke wa mtu ni sumu. Unajifanya yako kwako kuna maziwa, au sio? Utajua ujui leo. Vinyanya mchenzi vyako leo na viunga na nyanya na songo gari na kula. Maji ilani vinyanya mchenzi vyangu vinapasuliwa na kuungwa na nyanya huku. Msaada wenu jamani, msaada wenu huku. Kula Alexi zako, Sakina. Abem.
mme wangu. Kula neki zako, lete sufuria hiyo. Lete sufuria na mafuta na nyanya, nataka nichemshe vinyanya mshenzi vya huyo mpouse mchepuko wako. Daktari, naomba unisaidie daktari. Yaani jamaa amenipiga kichizi daktari. Amepasua pasua vinyanya mchenzi vyangu. Yaani hapa viko nyanga nyanga na ameukata mwogo wangu wa jang'ombe. Daktari, naomba unisaidie daktari. Sasa kijana, yaani hata mimi nimeona hali yako. Sio nzuri hata kidogo. Yaani jamaa amekupiga kisawasawa. Amekufanyia umafia. Kijana, kwa jinsi nilivyoona sehemu zako za siri, vinyanya mchenzi vyako vilivyoharibiwa na muogo wako wa jang'ombe ulivyoharibiwa, kutokana na hali hiyo haviwezekani kurudishwa tena kwa sababu vimepasuliwa vibaya mno. Sasa hapa suluhisho ni kukusaidia tu kukubadilisha jinsia. Tukuwekee jinsia ya kike kijana. Jinsia ya kike kwa sababu itakusaidia hata kuenda chooni kujisaidia haja ndogo. Kama ukibakia hivyo hivyo kijana, nakwambia lazima utakufa tu kijana. Utakufa kijana. Suluhisho ni kukuwekea jinsia ya kike kijana. Kula haliki. Kula haliki daktari. Kwa hiyo nataka kusema mimi Alex naenda kuwa kigoli. Naenda kuwa mwanamke. Kula haliki zako wewe daktari. Ndivyo hivyo kijana. Lazima tuibadilishe jinsia yako hiyo, jinsia ya kike, ili upate uwezo hata kwenda chooni haja ndogo. Kula haliki. Naenda kutolewa posa mimi Alex. Naenda kutolewa posa na udevu wangu kama simba na masimba Dangote. Kula haliki zangu. Hii imeenda kabisa.